Bwana Yesu asifiwe, watoto na watumishi wa Mungu, na wasalimu wote katika jina lake Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na mimi ninamshukuru Mungu na moyo wangu unayo furaha, ninamuadhimisha Bwana kwa wema na fadhili zake zilizokuu juu ya maisha yangu, na kile ambacho Mungu hunipa kila wakati cha kushare na kusema na wewe. Siku ya leo Mungu wa mbingu na nchi amenipa nafasi ya kusema na wewe neno kutoka kwenye Zaburi ya 56 mstari ule wa 5 na ule wa 6. Biblia inasema hivi: mchana kutwa wanapotosha maneno yangu, mawazo yao yote ni juu yangu kunitakia mabaya. Hukutanika, hujificha, huziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wameniotea nafsi yangu. Adui asiye kufahamu hana uwezo wa kupambana na wewe. Adui asiye kufahamu hana uwezo wala nguvu ya kupambana na wewe. Lakini adui anayekufahamu atatengeneza mazingira ya kuhakikisha kwamba anakushambulia kiroho, anakushambulia kimwili. Biblia inasema mchana kutwa wanapotosha maneno yao. Kinachowagharimu baadhi ya watu ni mipango yao, mikakati yao, watu wengine wasio sahihi kuifahamu. Kumbuka, adui wa mtu ni mtu wa nyumbani mwako. Wengi wamekwamishwa na watu ambao walifikiri wangeweza kuwasaidia, wakiwa ni ndugu au ni marafiki, lakini kumbe ni maadui zao. Adui anachotafuta cha kwanza ni nguvu ulio nayo. Na mimi ninachokuombea kwa Mungu aliye hai, Mungu akajithibitishe kama Mungu Mwokozi na Mungu mtetezi katika maisha yako, pamoja na kwamba wamekuwa na mikakati juu ya maisha yako. Wamepanga mambo mbalimbali namna ya kukudhuru kiroho na kimwili, lakini Mungu wa Israeli aende akakutetee. Haijalishi ya kwamba wameweka vikao vya namna gani, kwa sababu wanatafuta kuijua nguvu ya Mungu wako. Ninakuombea kwa jina la Yesu, wakutane na simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, yeye aliyekufa na kufufuka, ya kwamba mikono ya maadui zako isifanikiwe kuyagusa maisha yako wala uzao wako. Anasema mawazo yao yote ni juu yangu kunitakia mabaya. Ni kweli unawaza mema juu yao, lakini wao wanawaza mabaya juu yako. Wanatafuta namna ya kukuharibu, lakini usiweke matumaini yako kwa wanadamu. Weka matumaini yako kwa Yesu Kristo, yeye ambaye ni mtetezi. Sikiliza ule mstari wa 6. Anasema hukutanika, hujificha. Maana yake hawa watu wanakutana katika eneo maalum walilotenga kama eneo la madhabahu, au eneo watakapofanya vikao vyao kwa ajili yako. Anasema huziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wameniotea nafsi yangu. Hata kama walikamata nyayo zako kwa kuushika mchanga, kwa kushika udongo, wakasema huyu ni fulani, tumefunga maisha yake, kwa sababu wamekamata nyayo zako, wakachimbia kaburi, wakafukia, wakasema ndivyo walivyozika maisha yako. Mungu aende akakufufue tena. Mungu akaifufue familia yako tena. Mungu akafufue ndoa yako tena. Mungu akaifufue kazi ambayo uliipoteza. Mungu akafufue huduma iliyokufa. Mungu wa mbinguni akakupiganie. Mbingu zisikae kimya juu ya maisha yako. Hata kama wanadamu wamekukalia kimya, Yehova asikae kimya. Baraka za Mungu zikukalie. Mungu aendelee kukupigania. Damu ya Yesu ikufunike. Uongozi wa Roho Mtakatifu uwe kwenye maisha yako sasa na hata milele. Katika jina la Yesu Kristo. Amen.